upepo na twist. Imagine unaweza kuja tu kae hapa na drinks ukae tu chill. Na sofa set yako kwa gari. Upike tu na fresh air, alafu uende Nairobi. Hey, hi people. How are you? How are you doing people? Santeni sana kwa sababu ya kukuja. And Lace anasema tupo site, kata simu. Bale Alfred, mbona wewe ulipitwa na ujana? Ujana tulikuwa. Ulikuwa? Ai, tulikuwa. Bale kuna kastori ulikuwa unanipea. Unajua vile vile kuchimba pole pole. Kuna time uliniambia wewe ukuwa kijana ulikuwa mbaya zaidi. Sikuwa mbaya. Hiyo sikuwa mbaya, ni kuishi wewe ni kijana. Ulikuwa kijana. Kuko mbaya aje na huyo watu. Si ni maisha tu unaishi. Na uibi mali ya mtu. By the way, nini ile kitu umefanya ukuwa kijana ukaichukia kabisa mpaka sasa hivi ukumbuka unacheka tu kuwa peke yako? Yaani kitu uaminingi ni wewe ulifanya? Sijui tulikuwa tunang'ang'ania nini nikashika mlango ya taksi kang'oka. Mlango wa taksi. Of course nilikuwa nakunywa that time, but ngoja. Nilikuwa nakunywa pombe. Umekunywa pombe? Nilikuwa nakunywa pombe. Miaka ngapi? Nilikuwa nakunywa pombe, hata nilikuwa na bar, but ngoja, acha haraka. Ngoja, acha haraka. Sio kulewa peke yake, ulikuwa na klabu mwenyewe. Yeah. Ilikuwa inaitwa aje? Ilikuwa Westlands. Hapo chini ya Black Diamond. Hey, Westlands. Unaweka klabu Westlands? Imagine. Kwa matajiri? Imagine. Manze, wewe ulianza kukua na pesa kitambo sana. Many years ago. Many. Ilikuwa inaitwa aje? I think ilikuwa inaitwa The Moon. The Moon? Yeah. Aish. Hey. I think ilikuwa ilikuwa ni 2009. 2009. Lakini kabla uweke klabu ulikuwa tayari ushaanza kulewa kitambo. Nilikuwa nakunywa. Pombe nilikuwa. Ulikunywa kama miaka ngapi? Miaka moja plus 10. 10 years plus? Yeah. Okay, nini ilikufanya ukunywe pombe? Kama mimi sijai kunywa hata siku moja. Ujana tu influence peer pressure. Ni aje kuja hivi, ni aje aonja leo. Lakini ukakuwa influenced. But unajua uko kijana. You want to try these things, you know? You want to try these things. You want to know what's in it. What is this that unaambiwa usishike? Hii ni nini mashindano unaambiwa don't touch it. Ni nini? Wacha ushike. Na unajua wewe unaona iko amfuju, uko na nguvu. Uko na nguvu, wewe ni kijana. Of course. Yaani ulilewa ukaleo mpaka ukaona afadhali tu niweke klabu. Unaona watu sasa acha niuzie watu. This is more than what I want to do. I want even to sell it to people. Okay, uliweka klabu for how long? No, ilikuwa for a very short time. One and a half, 2 years maximum. Mbona ukaifunga? Stress, pressure. Stress tu unaona, yani vitu hazibalance, it's not yani it was not balancing out. Alafu unashangaa kama juu watu wafanya kazi wanakufanyia kazi, unaona hata wanalewa, yani mpaka hesabu haibalance. Unashangaa sasa hii ni nini tunafanya kusema tu kweli. Ni hasara tu. Biashara inakutegemea. Mulala mpaka wafanye kazi. Mpaka wafanye kazi. Juu sasa ile huko pia wanapiga. Ndio anafanya hesabu anakuambia hata mimi hesabu sielewi. Eti yake nani hata mimi hesabu sielewi. Wapi hizi tots? Wapi chupa ziko wapi? Grade tulinunua grade 7. Naona hesabu ya grade 3. Ati nini risiti zote ni hizi. Hizi ni risiti zote. Haya. Sasa unapata jamaa amekunywa mpaka mshahara yake. Juu sasa pia uko employed. That time pia I was still employed. But sasa ilikuwa tu kama ka side hustle. Umesiti pale kakupatie. Just to even out you are living, unajua. But now it turned out not to be what God had called me to do. Ikakuwa it's impossible. Yani inakuwa ni biashara Iran. It's a business but it's not. So wewe mwenyewe ulikuwa bado unalewa mpaka club yako? Unakusuliza ukaena customer, utaambia wewe kunywe na uko na bar.
ati ami tunataka kusave. Ati hapana mimi sikunywi, ati ona aje, they can't accept. Because wengine hata uwanunulie kwanza. Some of them are your friends. Sasa wataka hapo tu kwa watakujaje? Okay, club huku wana pesa ama watu wanazipendea nini? Inategemea. Unajua kuna watu biashara kama hiyo imemkubali na kuna watu takataa. Sasa hiyo ulikuwa umeokoka? Hiyo time nilikuwa nimeokoka lakini nisha backslide. Lakini huko umejua backslide. Wewe ni biashara. Na ni kijana unapiga tu sherehe. Unaona, but unajua sasa huko dedicate maisha yako na time yako kwa Mungu. Lakini sana ulikuwa unaenda church. Sunday lazima. Unatoa tithe. Lazima. Uliwahi ambia mchungaji wako ile kazi wewe unafanya? Hakuna. Si niko na main job, ingine ni side hustle. Na ungempata akuwa customer. Tunaendelea. Unaomba basi ndio biashara yenyewe nilikuwa nakwambia. Do not judge. Don't judge me because sasa unajua kila mtu anaanzianga Jerusalem yake pale huko. So you also begin. Unaendelea kujenga one stone at a time. Unajua pengine unaona it's not wrong at that time, but of course you are building up to know what is good, what is bad. What is the most interesting part ya wakati ulikuwa umeweka club ama wakati ulikuwa unalewa? Acha sema sana kwa club. Unajua kuna kuanga na fracas mingi sana zinatokeanga. Kuna kitu iliyotokea kwa club yako mpaka ukashinda nini niliweka kitu ya vita. Polisi walikuwa wanasumbua. Juu sasa unajua sisi tunafaa kufunga saa 5. Polisi wanakuja wanashika wafanyakazi, unaenda kwa police station saa 8 usiku. Ulikuwa unaishi kwa police station. Wamebeba pombe, wamebeba wasichana wa kazi, wamebeba customer. Unaambia mzee, namna gani? Watu wako wako hapa. Na vitu zako zote zimebebwa huko. Sasa hiyo huko umeoa? Bado. Kijana. Ulikuwa tajiri uko kijana? Ni ile side hustle. Uko employed lakini unafikiria side hustle club ni side hustle wewe? Nika side hustle. Club huwezi weka bila do. Nika side hustle unarusha tu do hapo. Unajua tu ni crate ya pombe kama sasa hiyo ilikuwa how much? One crate of pombe. That time was about 3,000. A whole crate ama 3 ama 2,500 around. So ukikuwa na kitu kama 100,000 uko na enough stock at least ya weekend. Ulikuwa unakunywa kama chupa ngapi hivi? Unajua mlevi hesabu pombe. Ukiona mwenye anasema nimekunywa 3 4 maskini. Ulikuwa na mwenye anasema nimekunywa 3 4, huyo ni mlevi zaidi, hiyo ni ya 15. Lakini approximate. No, I was not a heavy drinker. Like to be honest, I was not. It was a very kugusa tu. Not sila, utanipata ati niko disorderly, ati niko yani ilikuwa controlled. Very controlled. Unajua watu wajuange siri zingine. Sasa mimi nitakuwa nawachimbulia watu wanafanya nao biashara tujue walianza wapi. You know, there are people who are stuck. Unajua kama tununue hizi plots, some of their kids wanalewa, si ndio? Sasa mzazi anashindwa, huyu mtoto wangu ataiacha pombe. Akisikia Alfred alikuwa analewa na aliacha, anasema basi. No, ni possible. Ni possible sana. But unajua lazima pia hiyo willpower uko tu nayo. Na yenyewe kusema tu kweli Mungu lazima akusaidie. Mungu lazima. Hiyo kitu si rahisi. It's not easy. Uliwahi tusiwa na wafanyikazi wako mkoko kwa pombe ama customer mbele ya wafanyikazi wako? Hapana. Hapana. Unajua kuko na heshima. Na unajua pia venye customer ndio pia watabehave. Una understand? Watu wamelewa. Mtu amelewa si mtu mtareason. You cannot sit down and start reasoning with someone who's high. Na you are sober. It's impossible. Hebu nipe reason moja ya kulewa. Mtu ulewa kwa nini? Hakuna reason. Mimi siwezi kuambia kuna reason. Kwa hiyo hata ulikuwa unalewa bila reason. It's just having fun. That's all. It's just having fun. Ulikuwa unalewa bila reason. Hakuna reason. Siwezi kuambia nilikuwa nakunywa nipate fulfillment yoyote. There is no fulfillment. Haukuwa na stress bado wewe ni kijana. Ni ile tu happy. Tunakula happy. Unaishi maisha unajaribu. Unaona gani? 10 years plus. Okay, kwa hivyo kuna pesa mingi sana inakuumanga ilipotelea kwa nini kwa pombe? No, hiyo ilikuwa new stage. So siwezi sema niliniuma. Haiwezi kuuma. Hainiumi. That was for that stage. Unaona. That was for that stage. But then again, unajua kila life as you grow, iko na every stage yake. So kuna time utafika hapo uone is it making sense, is it not making sense? Na pia as I say, Mungu lazima walk na wewe akusaidie. Okay, mbona ukaamua kuacha?
I mean, kutoka leo sitaki story ya pombe, hii club nimefunga, hii ujinga ya pombe nimeiondokea. In fact hata ikuwa ati nimeacha serious hivyo. Ilikuwa ni niliacha employment. So kwa employment nikasema yani hii maisha ya kukunywa, how do you even manage to work? To work for myself and still spend time in the bar. How will I balance this? So nikasema let me just take a break. A break that has no limit. Kusema ati it's a 1 month ama it's a 1 week. So that I can stabilize my business. Unaona? So hivyo tu, just like that. Ikakuwa ni 1 week, ikakuwa ni 2 weeks, ikakuwa ni 3, ikakuwa ni 1 year. Ikakuwa ni 10 years, ikakuwa ni 15 years. Unaona? Na ikakuwa tu ndio hivyo, na ikakuwa hiyo imeisha. Hiyo stage ikaisha kabisa. Yani ikaondoka, yani there is never a day naweza sema I had the urge to go back to the bar and sit down and drink. Yeah. Wow. So, kumbe, okay, uko na withdraws? Hapana. Ama unasikia yeah. No, at first ilikuwa. Unajua kuamua kuacha pombe si rahisi. Si rahisi, but at first ilikuwa unashangaa niende nisiende. Unasikia kakiu, unasikia kakiu. Unataka kitu kunywa usikie poa. But ile tu kwa sababu unajua kesho uko na job. Unaona? Na unajua nilikuwa nafanya ukulima. Sasa ukulima, vitu za ukulima zinaingianga sokoni mapema. Saa 11 umeshachelewa. Unasikia ka 5, you are late. Vitu zilingia sokoni saa 10, saa 9. Kama lazima uongee mapema. Lazima uongee mapema. Kama ni kwa supermarket unapeleka una deliver. Kama zinaenda airport zimefika mapema. You are late 4. Umeshachelewa. Ufike mapema, uweke vitu zako hapo. Ziwekwe, zipakejiwe, unaona? Kama ni supermarket ziangaliwe. By the time watu wanaamka asubuhi, kila kitu shinge kwa supermarket. Unajua kuna mtu tulipeleka sijui jana rehab. Nasikia sijui tunaambiwa sijui anapelekwa Mathare sijui nini. Withdraw imekataa. Imeleta shida. Ni watu wengi. Wewe ulikuwa umekunywa more than 10 years. I mean kuondokea ilikuwa hivyo rahisi. It was very controlled. Mine was not I was not a heavy drinker. To be honest, I was not. Once in a while I would do, but not all the time. So kama tuseme in a day hauku unakunywa more than 20. No. Nilikuwa pia unajua at least 20. Just because I had a job. Pia ni kama nilikuwa yani lazima ningeonyesha na some professionalism kazini. Unaona? Huwezi enda tu wewe ni going guy. Alafu unajua juzi kuna mtu ameniambia pombe ni mtu mwenye ana drive. Ndio maana kuna kumeandikwa do not drive and drink. Don't drink and drive. Kwa hivyo si ya mtu ha drive. By the way ukiangalia kwa TV nilifanyia advertisement ya designated driver. Ya Tusker. Haya uko kwa advert? Yes. Designated driver. Yeah. Ulifanya hiyo time ulikuwa unalewa? Yaani ulikuwa umelewa mpaka unafanya advert? Paka advert. Designated driver. Ilikuwa unaongea kuhusu? Ilikuwa tu unajua hiyo advertisements mingi za Tusker hakuna kuongea. Ni actions tu, unaona? Sasa ni mtu analewa, alafu dereva anaenda kuchukua key, anapata designated driver ako na hiyo key. Unaona? So it's like he's cautioning you, if you've been drinking, don't take this. Someone else that is in that table that ndio shakuwa designated to drive. That was the message. So wakati mama alikuja ulimpea hiyo story ama zingine atasikia hapa? Alijua. Unajua siri zingine wanaume si rahisi unless wafinye ndio wakuambie. Hakuna kitu mama ajui. There's nothing that she doesn't know. It's not a secret. It's a life that I lived. Na I'm not regretful about it. Because from that, niko na experience kujua it's not worth it. Kwa hivyo sasa hivi unaweza mentor mtoto wa mtu analewa? I can easily. I can work with someone who is maybe not struggling. Juu unajua mazimu kwa mtu anapelekwa rehab, hata kukutembea na yeye lazima yeye mwenyewe aamue anaacha. But of course I can talk to someone nimwambie mazi, if you are willing to stop, it's not as hard because madhara ya pombe ni gani? A lot of things. A lot of things. Health kwanza ina deteriorate health yako vibaya sana. In a major way. Juu ndio unaona pia watu unapata mwingine amekunywa kidney failure. Unaanza kupata kidney stones. Juu unajua the kidneys are not washing away
juu umezindakwa ku-intoxicate so much that they are failing. Juu sengine unajua, you go from Tusker to whiskey, then you start getting even harder drinks. Na unajua pia venye tu zina test hapo kwa mdomo, ndio pia inside yako inaumia. Ziu test aje? Yaani nasema tu venye inakuchoma kwa mdomo pengine. Okay. Venye inakuchoma. Kama aseme kama ni spirit ama whatever. Ndio pia ina affect your inside. Okay. It's not easy. So na pia wastage of money. In a way. In a way, of course. And then time. It wastes a lot of time. Time and money. Because you can spend an entire afternoon. Mwailala club. Mara moja. Mara moja. Unashindwa yani kumekuwa asubuhi. Wanafagia, unainua miguu hivi. Fagia. Ukiwa huko. Hauna haraka. Mpaka asubuhi. Wow, okay. It's not easy to just step out and say I want to walk differently. Na unajua pia Mungu anakusaidia sana. Pia of course kuna other people who are able to hold you accountable. That you can reach out to when you are in that desire. Wakwambia you don't have to. We can do something different. Yeah. Wow. Unajua ni vizuri by the way saa zingine kupata some experiences. Wewe hujai kunywa, ndio? Mimi sijailewa siku hata moja. Hata glass moja ya hata sijui inaonjanga aje. Hata ya glass moja ya zabibu. Never. Ile kitu nimekunywa labda kitu kama Raibina inaka spirit. Raibina tu by the way. Hizo vitu zingine sijawahi kunywa. Yeah. Okay, siwezi sema ati ni kuokoka, lakini sijawahi penda kutoka nikiwa mdogo. Sijawahi. Si ati sije kuwa influenced. Mimi kuwa na watu wanalewa, most of marafiki zangu uko wanalewa. Nafikiri hata saa hizi kuna mabeshto wangu kadhaa hulewa, na siwezi wauliza because it's their own choice. Na hawajai ni influence kwa hata moja ati nilewe. Sijawahi, ingawa kuna time moja nilikuwa nimewekewa Delmonte yangu. Although Mungu ilikuwa ni kama bahati. Mungu alifanya nijue kuna kitu imewekwa, sababu tulikuwa tumeingia kwa klabu kukunywa huko na wenye tulikuwa tunafanya nao kazi. So wakati niliingia, by the time kutoka nje kureceive simu, nikirudi nikifika kwa mlango akili yangu ikaniambia na watu hawezi kuwekea pombe. So kitu cha kwanza kufika kwanza ni kuangalia kama imewekwa. Nika notice imewekwa. Wow. Otherwise sijawahi lewa hata siku moja. Na sijai tamani. Kuna watu huwa ananiambia ati nitalewa nikiwa mzee. Is it possible? Yeah, kuna watu unajua sasa kuna kitu pia inaitwa midlife crisis. Inakujaga na kugonga, unaona kuna vitu hujafanya. Unajua wananiambianga kila mtu ako na drum zake. Na kama hujaguza hiyo drum ndio nakwambia unaweza kuja ugongwe na kitu inaitwa midlife crisis. You don't know how it's gonna treat. Unaona yani what is it? Unajua what is it that mwili yangu inataka nini? Unaona what is hata wewe mwenyewe unachanganyikiwa what you want. But of course kama uko in control it's good. Pengine pia grace ya God inaweza kusave from that. But I've seen so many people that had stopped drinking for so many years and they still went back to it. Yeah. Wow. So huwezi jua. Wakaacha na wakarudi. Na wengine pia wajawahi kunywa na wakaanza. Unajua hakuna no one is very unique to these things. Sure. Yeah, we are all very unique. Unaweza jipata to temptations. We are all very unique to temptations of the things of this world. Juu hizo ndo zinakutuangusha. Unajua siku hizi mpaka wamama wanalewa. Vibaya sana. Hao sasa kwanza ndio sawa. Vibaya. Kwanza wakipata tu pesa kidogo. Wanakuambia ni for unajua ni occasional. Sio kila siku. Ni kawaida tu. Na wameokoka na wanaenda biguni. Yeah, there's kuna hiyo part. So I mean yule aliniambia drum zangu bado ziko, nataka kuzidonate. Nadanganyanga watu ati kama hujailewa drum zako bado zimekungoja. Your portion is still there. Nataka kuzidonate. Your portion is still there. Trust me. Anyway, so thank you so much. Wewe ni vizuri kukujua. Mimi unajua naenda nikikujua pole pole tu. Ni vizuri. It's important kwa sababu pia kuna watu wanatufuatilia. Wangetaka kujua tumetoka wapi. Hata mimi niko na magazine imeandikwa story yangu yote saa hizi. If you want
Hiyo mara zile kwa ofisi zimejaa. Unajua mteja ndo alinipigia kananiambia kuna magazini barua. Hata kuna watu wamezigoja kule Egypt tukienda. Wengine ukitaka kuinunua online kuja inbox yangu nikutumie, I have it in PDF. Naweza kuuzia online. Yes. Naweza kutumia PDF. So unaweza inunua online, unaweza kama uko huku unaweza kuja uchukue copy. Usome story yangu hapo uone zile vitu zote nimepitia. Labda nishaelewa na mjui. Labda nimewaelewa nimewadanganya tu. Ukisoma hapo utajua. Anyway, so tumetembea Konza. And of course we are so happy for those of you who have invested with us. Na wale wamekubali kwamba things are changing. Sijui kama umeona juzi tumeshinda award. Nimeona award. Nimeona award. Watu tu tumemcongratulate sana. It's a very good thing. And of course unajua hiyo award pia wewe uko involved. Yani huwezi itoroka. Of course. We are all one birds of a feather. Because you are part of those people who are satisfying. That's true. Hawa watu na shamba na wanaridhika na wanawarank. That's true. Yes. So we are celebrating together. That's because true. The same people ndio wananunua kwa mine wanakuja kwako wananunua. And we are so much happy. Having satisfied them na kuwapea chenye wanahitaji. I think it's part of those things we can say tumewin pia. Manake kwa hii maisha usipo satisfy mtu kitu hata huwezi pata pesa. Because it's out of satisfying and solving people problems. That's when you get money. So if you don't solve other people's problems, unapata pesa wapi? Kwa hivyo as we continue to celebrate, nimeingiza hata mtu anaitwa Alfred. Pia yeye endelee ku celebrate na sisi because we are actually targeting the same people. So tunashukuru nyinyi mmeitikia ku-invest na sisi. Atusemangi ni kawaida. Sio kawaida kuinvest na sisi. Hamkuwa mnatujua. Hatukuwa watu wa kupendeka. Because there are so many people who are selling online. Others are well known than us. Others have big names. Others have so many projects. I mean, others are even in our national TVs. They are known. By the way, I was with your friend, anaitwa Jacqueline. Akaniambia, I have met you. I met you through Barodhi. And I've never met that Barodhi. I'm meeting you for the first time. And that Barodhi who made me meet you, I've never met him. I was like, what? She was like, amjapatana na yeye hata siku moja. And it's so many people that have told me the same. Unaona? Let me tell you, Alfred. Out of 100%, I'm out of 100 wenye nimeuzia, I think kama nimemanage kupatana na labda 6% or 5%. Wow. Around 5%, out of 100, around 5% clients wenye wako diaspora ndio nimekutana na wao. Wengine 95 wananunuanga hata kama wajui Farodhi ni nani. Farodhi mimi nakuonanga. Sasa mimi nanunuanga, sitakai kujua kama ni bora nimekuona na uko hapo. Kuna msichana mmoja aliniambia, sijui kwenda ni kama either Christina ama Caroline. Aliniambia kama Barodhi ameweka tick nachukua. Na unasikia Barodhi mwenye anaongelea hawajai kutana. Imagine. Hata labda hawajai ongea na simu ni kuchat. Wananionanga tu online. So let me tell you, such kind of trusting. Hiyo nao sio mchezo. Maana kitambo do you know even the most of the companies wenye nauza bidhaa online, sio zote unaweza trust. Kuna zile unaweza trust, zingine unasikia tu uoga. Mimi nakwambia, sijui kama nilikwambia hiyo story yenye COVID ilikuja. Tukasema tunanunua ile ya kupima. Ya kupima temperature na tukanunua mask ile unavaa hivi gown kabisa. Huyo jamaa akatuambia ana deliver, lakini yeye hawezi deliver bila at least 10%. Lakini unajua sasa COVID imegonga sana. Everyone wants to buy. Guess what? Mimi naona huyu jamaa namshuku. Huyu jamaa I am not very sure about him. Nikatuma 3000. Wacha tungoje. Saa 7, saa 8. Hiyo ilikuwa saa 4. Saa 10. Boss. Saa 11 jamaa alianza sasa kunisomea. Haya. Simu inalia tu. Alinisomea. Akaniambia wewe ni mjinga. Nikamwambia boss yule mbona akaniambia wewe ni mjinga wa wapi? Nikamwambia sawa. You win. Na pesa yangu ikaenda hivyo.
Guy sasa alifanyia watu wangapi hivyo? Juu kama imagine ningekuwa nimeorder a whole. Wacha hata hivyo, unafikiri alifanyia watu wangapi hivyo? Wengi. Lakini pesa kama hiyo hizi kukusaidia. Wengi. You see, jana tumeenda mahali na Wanyambura pale TRM. So of course lazima ulipie parking. Kwenda kulipia parking si ukieka pesa kuna ile change huko ja pale. Nikapata kukuwa na nilifaa kuchukua 60 bob, ilifaa kunipea 60 bob. So ni kama kulikuwa na 40 bob ingine hapo. So ilifaa kunipea 40 bob. Na nikapata kuna 40 bob ingine hapo. So mimi nikachukua bila kujua. Lakini kufika hapo mbele nikauliza Wanyambura, sasa hii 40 si yangu. Na Mungu anaona tu ni 40, ni kidogo lakini si yangu. Hii si ile yangu. Imagine nirudi nyuma. Nikamwambia soja, nafikiri nilifaa kurudishwa na hii machine 40 bob, lakini ni kama nimepata kulikuwa na 40 bob ingine hapo. Na juu si yangu, mtu akuchukua. Mimi nikarudishia soja, ajue mwenye atakuja aseme aliacha change yake hapo, apatiwe hiyo 40 bob. That's true. So nikaenda nikijiuliza, Wanyambura alishtuka. 40, unarudisha 40? Lakini nikamwambia, wewe unajua Mungu labda, unajua kwanza inaweza kuwa hata ni mtego. Muone ni kidogo, usema sitarudisha, Mungu akwambia unaona hiyo kidogo, nimekutrust juu ya hiyo kidogo. Hiyo ndio inaonyesha trust yako kabisa. By the way, unajua watu udharau hiyo pesa kidogo sana. Hiyo ndio Mungu anakutrustingi nayo. That's true. Ndio aweza kukutrustia millions of money. Exactly. Hiyo 40 bob akisigenda nayo. Nilisikia tu siwezi toka na hiyo 40 bob hapa. Sababu sio yangu. Let me tell you. Si wengi wanaweza pita hiyo mtihani. That's true. 40. Okay, sasa nijiuliza hiyo 40 hata ukienda nayo nini unaweza lipa? Iwezi nunua mpaka unga quota. Unaona? Hata hizi babas fair. Unaona? So unategwa na kitu kidogo alafu unaanguka mtego. That's true. I mean, so saa zingine hiyo ndio ilinionyesha to be trusted sio kitu kidogo. Unatrustiwa na mtu hakujui, anakuonanga tu online. Kwa hiyo hajui kama unaweza muibia. Ni watu wangapi unitumia pesa, hata leo nimekuja nikiforward kwa kampuni. Hao watu hawananga uoga kunitumia pesa. Yaani unatuma 200k Farodhi, nimekutumia wewe forward. Unaomba hapana, tuma kwa account, hapana, tuma acha nikutumie. Yaani mpaka mimi ukaa hivi nauliza hao watu wananga uoga. Anyway, so wacha tu tuwashukuru manake si kawaida. Na niwaambie kwamba pia Mungu anatusaidianga sana, because if there were no such people, that's true, then it means hao watu kununua vitu kama hizi it totally becomes a challenge. Sababu kama hakuna mahali unaweza tuma, because even there are companies you can send money na ziende hivyo. Kuna kampuni utatumia pesa na hautapata ploti, na ni kampuni si individual, kampuni na umetuma kwa account. So it takes time also to kujua ni nani unaweza trust. And therefore we appreciate kukua tumerankiwa as number 1 kati ya wenye tunauza mashamba, tunauzia watu wa diaspora na wanaridhika. Kwa sio kuuza tu, ni kuuza na wanaridhika. So we appreciate you people. Asanteni sana. Leo tuko hapa Konza. We are 3 minutes away from Konza City. 3 minutes away from Konza City. Gate iko hapa tu, imefunikwa tu hapa. Hapa kuna church inaitwa Yese church iko hapa tu. Mombasa Road ndio ile, gari zinapita pale. And of course stima imepita hapo, imekuja imeingia hivyo, imepanda mpaka huko. Tumefence shamba yetu ndio hii 50 by 100 in size. Borehole mpaka mtu akitumia mapa anaweza ona mahali tunachimba borehole. And when we talk about Mombasa Road, 800 meters kutoka mahali tumekaa. So Mombasa Road ni iko na length ya how many meters? Mombasa Road ni it's a dual carriage highway. So inaweza kuwa over 60 meters apart. Over 60 meters. 60 meters apart. And we are even happy kwa sababu pia unaweza ambia si kuna expressway imefika Mlolongo from here, alafu kuna dual carriage imetoka hapo imefika Izeta River, Machakos Junction. Na bado inaendelea kuteremka. Of course kuzojua kuna transition ya government, so
It may delay a little bit kufika hapa Konza, but lazima ifike kulingana na mchoro wa Konza. Ifike ikiwa dual carriage. Yeah. So I'm sure kama umeingia kwa channel yangu, at least umepatana na videos za Konza City as it is right now. One of the things zenye zimeisha pale Konza City ni data center. Data center it's through na inafanya kazi, si ndio? Chenye kinaendelea saa hizi kuna zile apartments ndio zinajengwa saa hizi. Kitu kingine wanajenga ni command center inaendelea. Haya, university ya Kais inaendelea. Kwanza hiyo inajengwa na speed nyingine kali sana. Na walituambia hizo apartments ndizo wanafunzi kwanza watakaa kabla iishe. Haya, there's another thing. Hapa tulikuja ndio tuingie kwa hii nyumba main. Nini ilikuwa inajengwa hapo? Wapi hapo? Hapa kabla tufike kwa hii, tukirudi mwisho kabisa, karibu tufike kwa hii nyumba main. Karibu gate. Si karibu gate. Hapo kwa gate nini inajengwa? Hapo kwa gate wanajenga one stop shop. One stop shop. Very big stop shop. Lakini tukirudi kabla tufike kwa hii nyumba main, tukirudi kuna mahali tulipita ndio tukuja kwa hii nyumba main. Kuna nini mjengo ilikuwa inaendelea hapo? Ile police, hiyo ni ile ya police. Ama hiyo ndio command center? Hiyo ndio police station, command center. Hiyo ndio police command center, alafu kuna hiyo Kais yenye ziko tayari. Alafu ile iko tayari pia ni water reclamation. Water reclamation, na ile nyingine iko huko nyuma. Both of them are ready. So hizo videos tulichukua ili watu wajue Konza City iko na inaendelea. I think tulienda pia live. Ukiingia YouTube utaona hiyo video, tulienda live. Tulizunguka kila mahali huko ndani. Tukawaonyesha what's happening. Hizo mijengo zote tumekutajia hapa ziko huko na utaona kwa hiyo video. Hata hiyo University ya Kaist. Na nafikiri hiyo university ni kubwa, imelalia over 25 acres. By the way, in the next, let's say sasa tuko by January, most construction itakuwa above ground. Exactly. Wametoka foundation, wako above ground. Sasa a lot of things will be starting to show face. Yes. We are talking of a big government project inaitwa Konza International Techno City, yenye inajengwa kama Dubai. In fact inaitwa Smart City. Smart City. Maana ukienda kwa hospitali, kama hospitali ziko hapa ni hospitali tupu. Ukienda kwa industries ni industries tupu. Ukienda kwa mikahawa ni mikahawa tupu. So hivyo ndio iko. And hizi plots zetu hatuuzi pesa mingi. And we are talking of 3 minutes away from that city now, Konza City. 3 minutes from Konza City and 800 meters from Mombasa Road yenye inatumika saa hizi. And in fact ukumbuke tuko katikati ya main Mombasa Road na old Mombasa Road yenye iko nyuma yetu. So this is one of the prime place. Mimi sijui nitaiita Muthaiga ya Nairobi ama Muthaiga ya Konza. Unaona venye Muthaiga iko karibu na Nairobi. Sasa hii nayo ni Muthaiga ya Konza ama Ruda ya Konza. So wakati unanunua, jua ni nini unanunua. Na tunauza pesa ngapi? Hii tunauza 1 million installments. 950 cash payment. The cash payment is 1 month. The 1 million is 6 months payment. Okay. Yes. Just come again, please. 950 cash payment, which is in 1 month. You can decide how you're going to make it, either weekly or twice or 3 times in a month, whichever way you want to choose. And then the other one, after the deposit of 200, you pay in installments. If you that's for 1 million, you pay 200 and then the rest in 6 months. All right. Yes. Size ya plot ni 50 by 100, which is 0.045 hectares. Okay. Yes. Tulikuwa tumewatajia kuhusu borehole na nafikiri kwa map pia wanaona ile plot inafaa kujengwa ama kuchimbuliwa hiyo borehole. Maybe unaweza tuambia. So hiyo ndio, that's the next thing. Mkiona tunakuja hapa, maybe very soon. I'm just finalizing on the same. Ni paperwork inaendelea because we have to do it with paperwork. Sure. Ndio isikuje tena ikakuwa inaleta shida. Once the paperwork is complete, we come to ground na tuendelee. Maji will be available for anyone who wants to build their house. Yani maji itakuwa hapa very soon. By January maji itakuwa hapa, unaweza tumia maji to build or to do whatever you want to do with it. Wow, so nataka ukuja inbox utumiwe map. Namba ni 0798008008. Hiyo ni namba yangu 0798008008 ama 0706 ilikuwa 00 00
0700 Oh, 0700 ama 0706 0706 002338 002338 38. Okay, 0706 002338. Ndio hiyo. Okay, unaweza kuja inbox sasa tukutumie map. Na umewambia ni inclusive of title deed. Ni inclusive of title deed. Of course tuna produce that. So hiyo ni part of it. We will just facilitate for that and then we deliver the title deed to you. Unakuja tu kwa ofisi unachukua. If you want it to be sent to abroad, of course that's why hiyo itakuwa na charges za shipping. Okay. That's the only exclusive amount that you'll have to pay if you want it to be shipped to. So one thing I'm happy about it. Ni juu nimeona watu wanaitisha video. Unajua nilikuwa nimewaambia kabla uitisha map, itisha video za Konza City. Ndio ujue tukiongea kuhusu hiyo city ati tuko 3 minutes away, hiyo city ni gani? Ungetaka kuona hizo videos kabla hata ununue. Kuja inbox saa hizi nikutumie hizo videos right now. By the way, before nikutumie map, kuja kwanza nikutumie hizo videos za Konza City. Abawero rera Konza City umenye Konza City na ido. Uka inbox nyabe gwikiria video icio cia Konza City. Ati Konza City uturari uhoro wayo ni ndagika ithatu kuma haria turi guthie thiini wa Konza City iyo. Kuma ha guthie Mombasa Road haria rugongo. Gari ni irahetuka haria 800 meters kuma haria tuikaire. Konza City iyo ri na Marion Lina anasema got my title from Hekalu Company limited on time. Thank you so much. Na by the way hizi titles zote ziko tayari. Already. By the way tulikuwa kwa ofisi juzi na tukaonyesha hizi titles zote. Kwa hivyo ziko kwa mikono ni kufanya transfer peke yake. And I think this is some of things zenye zimefanya hawa watu wakafurahia. Because imagine uziwa shamba title iko kwa meza. Unapeana tu pesa yako unafanywa transfer. So we love being honest because it is as easy as being honest. Kukuwa honest si kitu ngumu, kukuwa mtu trustworthy si kitu ngumu, ni kuamua tu kwa roho useme mimi nitakuwa tu mtu honest. No, what we say is unajua kudanganya if you're not honest. Of course it's very easy not to be honest. Yes. It's very easy not to be honest because there's so much that you can lie about. Exactly. Unaona? Upige kona wewe sema hii upige hii usipige. Now, being honest is also very hard because now you choose. It's a choice. You just choose and say, I'll be honest about this thing. Sure. Na ni hivyo tu, and then it becomes your behavior. Because sasa unajua, ukianza kudanganya, you have to cover up your lie with the other lie. Another lie. Utadanganya mpaka nini? Unaona, na kudanganya. Sasa yani utajipata mpaka ushaanza kuambia watu ukweli ulikuwa umewadanganya juu ushasahau ulikudanganya unadanganya sasa. Hata hiyo ukweli unawaambia hata wataamini juu hajui kama unawaambia ukweli. Hakuna kitu kibaya kama mtu wa uongo. Unaona sasa. This is our third project here. Tumeuza project A, tukauza project B na hapa na sasa tuko project C. Hizo project A and B title delivered. Unless sasa wenyewe hawajakuja kuchukua kwa ofisi lakini zote tulitoa title. This is our third project. The reason I nimesema hivyo kuna yule alinipigia simu akaniuliza Feruzi na hao watu ni wa ukweli. Nikamwambia sasa kama wangekuwa ukweli hatungekuwa kwa third project. Hatungekuwa kwa third project. Tushauza Konza 1, Konza 2, this is Konza 3 and the most prime. The most prime. Tunauza 950k kwa mtu wa cash installment 1M. So if you pay cash, you definitely save 50k. And hiyo cash atukupei pressure, tunakupea a whole month ulipe cash because tunajua kutuma pia ni pressure. Kutuma kuna pressure fulani, kwa hivyo tunakupea a whole month kulipa hiyo cash at your own convenience. Ulijua venye utalipa either is after 2 days, either it's weekly, bora mwezi ikiisha umemaliza kulipa hiyo 950. Na of course utakuwa tayari umesave 50k. Na hiyo itakuwa sawa. So, let me speak about water. We have around 4 channels za kuingiza maji huku Konza City. One of them being Thoke Dam. Thoke Dam, it's part of those sources, one of the sources itapeleka maji Konza City. So meaning, kama kutakuwa na channel 4 za kuingiza maji Konza City, what do you expect na watu wenye wako nje ya Konza City? No, you know, walisema hata wenyewe, when we went with you, you heard them say that they have interest within a 10-kilometer radius. 10-kilometer radius. That at least even the people that are outside the city
are not ati wana enjoy almost kila kitu chenye kwa ndani, kwa sababu ni maji pia, stima itakuwa hapa. Unaona, this will not ati itakuwa ati ni a slum. They want it also to match whatever is being built in the city. Exactly. Yeah. So and I'm part of the beneficiaries. Mbona unasahau kuambia hivyo? Mbona hujakubali ati mimi ni party ya huku? Hiyo kitu unasahau sana. No, unajua wewe ndio lazima uconfess, useme sasa sikiza, nani ndio jirani yangu? Who is my neighbor? Unapata neighbor wangu ni akina nani? Neighbor uko nayo hapo. I need to know my neighbors. Uko na neighbor hapo. Nahitaji kujua neighbors wangu. Uko na majirani safi kabisa. Kwa hivyo ukijenga yako pia uwajengee foundation. Alafu kuna nataka kujua plot fulani ni za nani, sababu nataka nikunyang'anye, kuna mtu anazitaka. Plot is it 2021 ama 21 22? 23 24 yeah. Ni za nani? Wewe sema tu kama mtu anataka tujue. Mimi nataka nikunyang'anye. So mwenye 23 24 ziko na mtu? Ziko na mtu, lakini bado yuko 50-50. Hajaamua kabisa. Unajua hajaamua na ziko line, ndizo ziko hapa line ya mbele. Hapa tumekaa hapa. Basi mwambie amue, kwa sababu kuna mtu anazitaka. Naona ataamua. Unasikia niko too specific. Naona ataamua. Haya. Naona ataamua. So amue haraka. Otherwise zitaenda. Yeah. Na watu najua wako very quick. Kindly send me the videos. Thank you. Haya. Wacha kwanza nimtumie. So kama unataka map na unataka videos, kuja inbox saa hizi. Kwa hii namba 0798 yangu 0798 008 0798 yako Alfred 0706 002338. Alright. Si ukuje tu hata ukuwe neighbor yangu. Pani reke ide mwere no kama rimwe kumwera kama ni ndigitikira kwa project ino yothe turendia ndagika 3 kuma Konza City ngera andu ni ndanendia nja wa Konza no ndiagurire kindu. Amina pana. By the way, hata Pastor Garoy anaona kama atakuwa neighbor wangu bado. Atakuwa part of it. Najua ashakupigia. Atakuwa part of it. Ako very interested. Wajua nilimwambia basi tumekuja ku anoint shamba iko 3 minutes away from Konza City na hatununui. Sasa imagine tukisikia Konza ikitajwa kwa TV wakichukua na drone, si unajua obviously itakuwa inaonyeshana kila kitu. Sasa unaona pale nje tulienda tuka anoint shamba iko hapo na hatuna plot. Si hiyo itakuwa fake. Itakuwa poa. So hata Pastor Garoy anajua atakuwa among the beneficiaries hapa. And hata sisi huo tunanunua mashamba. Kwani tutaishi bila mashamba? Unauza nje ya Konza City na ununui, utakuwa mtu wa aina gani? Niseme kama Kibaki. Utakuwa binadamu wa aina gani? Acha kwanza nitumie mtu wako hapa videos. Anyway, unajua the moment tutadriliwa maji. Hata kama uko mbali, we will mobilize a tree planting. Yes. Wewe by the time unakuja Kenya miti yako inaendelea kukua. Kwa sababu hiyo maji tutaiacha tu hapa. We will make sure that at least hata kama shamba yako tunapanda miti. Unasema tukupandie miti ngapi? 100. Tunapanda miti 100 mpaka ndani mpaka nje. In 3 years by the time ukuje Kenya ama 1 year ama whatever time miti yako inamea. Jumaji itakuwa hapa. Yeah, we will change this place within 3 years. Utashangaa venye patakuwa panakaa. Okay. So watu wote wenye waitisha video na kutumia video na kutumia map. Ndio uone hakuna ati mingi zimebaki. So try to hurry up. Hii si project ya kufikiria kama utanunua. Hapana. And I will tell you why ukikuja inbox. Hii si project ya kufikiria kama utanunua ama utanunua. Aliwarudi nipea 1 week. Ya nini? Akikiisha utajilaumu mwenyewe. By the way zimebaki kidogo sana. I'm sure kuna watu watailetwa hapa waone wajilaumu kwa nini walinunua plot moja. Let me tell you, me I have bought so many plots. Lakini hii anyway, yadiga kwalia muno oi. No tukiaria horo wa ndagika 3 kuma Konza City and we are very accurate. Tukiaria horo wa mita 800 kuma Mombasa Road na dakika 3 kuma Konza City, we are very accurate. In fact tumekuja tukafika kwa shamba nikasikia niko na queue, kwanza tukaendea, unajua kuna petrol station iko opposite gate ya Konza. Tukaenda hapo tukanunua samosa nini na maji.
Yeah, it is here, very near. There are places that are already functioning just around here. Freshia Hutchinson. Nasema blessed day guys. Stroke night. Acha nichape kazi. Bado wako kazini. Piga kazi kabisa because we also need you to get please ask kama 33 stroke 34 iko na mtu deposit tutapata leo. Unajua ulikuwa umlete jana. Mwenye nimekwambia atapatikana Saturday. Nafikiri anatuwatch. Na mimi wacha nikwambie kwa sababu anaitwa Mary. Mary yake hii ikienda. Akutajilaumu mwenye gakurehe guthirite nigetha nguiguithie. By the way, I make sure mtu yote anataka kuja site nitamleta. Akuja tu aone hata kama project imeisha ajilaumu mwenyewe. Manigenda tu na nguonie nginya haria ngurite. I know utafeel. Ndio wako live. Kumbe tumemchocha akaona. Huyo Mary ako live, unaona akicheka. Ako live. 33 34 hebu muangalie kama zimeenda. 33 34. Alafu hakuna kitu kibaya Mary. 33 34 hakuna. Let me tell you. Hakuna kitu kibaya Mary kama nimekutumia map, umekaa 2 weeks, ukahitaji ile project, ukatumiwa map tena, ukapata kwenye ulikuwa unataka, sasa unarudishwa huko chini. Aki mtu usikie uchungu. So, wacha nimtumie the current map. Let me see. Hebu nitumie the current map. Just now. Anauliza kama 33 34 ziko na mtu. 33 34 hakuna. Haya. Zimeenda? Zamani sana. Haja. Okay. Haya, nitumie current map ndio nimtumie. Woi mwana wito. Na unajua nikimtumia map, let me see kama nilikuwa namtumia map. Kwa hiyo imagine nimemtumia mpaka videos. We 33 34 by the way hata nikimtumia map zilikuwa zishaenda. By the way. Sasa achukue gani? Hebu nione. So achukue 11 12 pia 8 9 hawajakoma. 40 41. 40 41. Hiyo ni hiyo iko na mwenyewe. Iko na mwenyewe. Kwa hivyo na 8 9 50 50. Sasa akiwa watu wa 50 50. Unajua hakuna kitu kibaya kama uhold na hulipi. Juzi tutapeana. Because is either tupeana 45 45 pia ubeniambia imeenda ama ni 45 jana. Okay. Haya. Kwa hivyo tumpe either 8 9 haya. Wacha nimtumie yeye mwenyewe ajichagulie. So Mary, nimekutumia jichagulia hapo. Let me send you the updated map. Kwani nimemaliza data ama what's happening? Okay, let me change the niera kaya gwire he mundu kerira aka nĩ ga project karĩa ngwĩraga nĩ ga kũrĩa tũhetũkĩire tondũ wa itũmi itiganĩte. Are we still live? Kwa nini simu yangu inanisumbua? Tumia yangu. Shida ni lazima nitumie WhatsApp. Najua. Haya. Let me see. Okay. Imekataa huko. Imeenda. So Mary, angalia hiyo map. Jiamulia. Hai Farudhi, naweza pata. Okay, huyu anataka plot ya 400k. Okay, sawa, tutaongea nikitoka hapa. Yes, ndio uniambie uspecify haswa ni wapi, lakini unaweza pata. So, tafadhali nikikutumia map, like now Catherine, please check your inbox. Nimekutumia videos na nikakutumia map. Nimekutumia kila kitu. In fact from now ukiitisha map nakutumia videos na nakutumia map. Ndio at least kila kitu ikuwe sawa. Na wewe ukiamua umechagua, please commit yourself. Wanakafawabe igirire ngiriga na ujire Farudhi icio inge kiumia gigithira cia deposit igana ni ngukorwo ndaigirira. Please commit yourself.
Because if you don't commit yourself tunakunyang'anya, si ndio? Yeah. Actually tunakupea 48 hours ukisha hold. Usipo commit tunairudisha vacant. Si ndio? We are giving you 48 hours. Hata mimi huambia mtu ekelea hata kama ni 20k. I mean just put anything. Bora hiyo wiki ikiisha make sure deposit imetosha. So at least put 100 or 50. But hiyo ni ya kuhold. Hiyo ni ile ya kuhold. Alafu within 2 days or 1 day na unasema hiyo ingine utaweka lini, because within 1 week tunakupea time ya kuweka deposit complete. Yeah. So amesema 8 and 9 it's okay. Okay. 8 and 9 Mary. Na najua tutamleta Saturday. Yeah. Mary, kama unajua kuamuka Saturday saa 2. Yeah. So na by the way nyinyi mnatutazama, ikiwa uko na mtu wako ungetaka akuje Saturday akuone, please sema saa hizi. Please communicate to us ndio tupangane na yeye ndio akuje aone. But kama unataka saa hizi, please commit yourself. Commit yourself, sababu usipo commit urikoraga turagutwara na kienda tondu gukora guthirite twaguikurukio na hau kienda. So na I'm happy, naona watu wengi sana wanasema vile wamesaviwa vizuri huku kwetu. This is a reputable company. I bought land for them and the service was impeccable. Nice working with you guys. I like my parcel a lot. Thank you so much. Asante sana. Michael, I will surely pay by evening, please. Thank you so much. Sikia Perida Benjamin, hata mimi niliona taito ya Konza 1 but Alfred niwekee tu nitakaa kuchukua. Paka anasema si tuchimbia boa hata sisi. Lakini si yao maji, nafikiri wanaweza teremshiwa tu maji. Wanaweza kula bahati wao. Anyway, tutaangalia lakini hatuna promise. Wewe. Tutaangalia. Mungu anaweza mnenea Alfred. Unajua Mungu alikuwa ananenea manabii wake na nani. Hata ukienda kwa Biblia kama Yeremia unasikia Mungu akinenea Yeremia. So anaweza kunenea hata wewe. Unaamua kunenea. Lakini kitu moja unishangaza na customers, wanapenda title itoke. Ikishatoka wanasema kama nani Penina. Penina anapiga kila siku, title imetoka bado. Ikitoka anakuambia imetoka. Niwekee basi. Nitakuja kuichukua. But we love you people. By the way, ni haki yako, ushapeana pesa, ni haki yako kupewa title. Title iko. Unajua kuna wengi, na kuna za Jane. Sitaki kutaja hiyo jina nyingine sababu sitaki ajulikane. Kuna title zake nafaa kumwekea. Tuliongea na yeye hata juzi tena. Hata mimi nimeongea na yeye. Sasa yote tunasahau, tunafaa kukupatia. Hata ulikuwa kwa ofisi. Sasa nimekuambia tukiwa live asikie. Jen, title zako nitapewa. Alfred amesikia story. Nitumie ndeka kwa reminder sasa. Unajua niliwaambia ninunua safe juu yao. Yeah. Alinunua safe kubwa sana. Kwanza ndio ulinyosha kwa kununua safe. Safe alinunua kubwa sana. Kwa hivyo title zenu wenye nimewekea ziko safe sasa. Very safe. Very safe. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. So, kuja inbox ni kutumia video za Konza City uone uria rakwa joke guikiria mafu akorwo ni gucagura thaa icio cagure ucoke wi committee no ko ni ngiriga no kuigirira nigetha tumenyage ni woya kia fulani sawa sawa. So Mary amechagua 8 and 9 amesema ziko sawa, ananiambia let me call sis right now, sio kesho, saa hizi ndio ajicommit. Thank you so much Mary, na wale wote wanaitisha videos na map na hakikisha nimewatumia ili mpate nafasi ya kuinvest hapa Konza. Let me tell you, tuanadia project nyingi, lakini hii okay, let me ask you Alfred. Saa hizi ukapata parcel pale Muthaiga na haiko expensive vile, si unaweza nunua? Haraka tena sana. Leo ule saa hizi tunawasukumia. Ipo siku hautapata plot hapa karibu. Utakuwa unaambiwa sasa sikia. Ile plot iko karibu inapatikana ukiwa Konza City. Iko wapi? Iko Amboseli na huko chini. So, muthenya ugakinya wage buroti hakui. O tore Muthaiga thaa icio ngenda buroti. It is so hard for you to get. Na korwo ni ukuona it is more than 100M. Riko guo mundu wothe urenda kuigithia haha. Kaba tukwire ma o riu tene. Even me am a beneficiary. Guy, blessed be God. Pole, siwezi kuassume message yako blessed be God. Kwa nini ni assume? Akisi mnanioneanga. Yani no assume message yako ni ndiko mionete ma.
Sikuwa nimeiona haki. Faruthi, simu niongezea muda wa kulipa kindly, mambo ndio mengi. It's very hard. Maana ugerora ni rare sana hata nipeane 6 months. In fact hapa huku kwa Alfred ndio nimepeana ile miezi mingi sana kulipa ploti. Siku hizi watu wanalipa in 3 months na 4 months. Yeah. Yani unaona, by the way, let me tell you nani. And we had that discussion na Alfred. Nikamwambia usipea watu miezi 4, wapee miezi 6. Yani mimi niliwatetea lakini bado mnataka kuongezewa. Na hata ningewatetea mpee 1 year, ungesikia mtu anasema bado tuongezeeni miezi ingine 3. Nipe 2. So ambia Mungu hiyo miezi imepeanwa. Mungu wewe tunajuana vizuri na najua utanipea pesa tuweze kuwekelea. So blessed beyond reason, for now it's hard kuongezea ati hiyo miezi, because Alfred alikuwa apeana miezi 4 nikasema muongezewe 2. Imagine sasa nikimsukuma tena aongezee, it will be hard. Wacha to trust in God ati Mungu atakupea pesa ya kuweza kulipa. No, unajua kuna watu walishamaliza. Kuna watu wamaliza kulipa? Yeah. Title zao tunafanyia kazi. Si unaona sasa? Kuna watu wamemaliza kulipa tayari. Okay. So blessed beyond reason, najua najua labda utafinyika kidogo, lakini Alfred mwenyewe alikuwa apeana 4 months. Mimi mwenyewe nikamsukuma akaongeza 2 months. Zikakuwa 6. Aki hata nikitaka si. Unajua, let me tell you, the reason as to why people give a lot of time ya kulipa ni kwa sababu hakuangi na title deeds. The reason as to why we give less time ni juu title ziko tayari. Ungekuwa na mundu rako ihinda inene ritari ya mwaka mugimari, mundu ucio ndai na title. No ungekuwa na mundu rako irore hena mweri umwe kana mieri 2, mundu ucio na title. As tumekupea 6 months, ona title ciri metha iguru tondu cie tayari. Koguo ri woi unjitekeria blessed beyond reason, ndigakuongerera thiku ingi ona imwe tondu mieri 6 ni mieri mingi muno makiria, title cie tayari. Koguo hau ongirirerie muno makiria. Na ndikuwa ciumite mundu gwitwo blessed beyond reason. So sasa nataka ukuje inbox, namba ni twakuheshia hau 0798 008 0798 kana 0706002338. Oka inbox gwikirie mafu joke gwikirie video cia Konza City, na so far nejikiria andu 5. As we speak tayari watu 5 nimewatumia hizo videos na maps. Please ukisha select sema, and please also ask for the method ya kutuma pesa ya kujicommit nigaya tuliki horosho no huthire mpesa na no huthire account ya fegi we commit nigetha horosho korore mwe. Kuna kitu kingine unataka kuongeza labda? No, just to appreciate najua mmetusupport sana but again this is your property na in future if I was not a businessman kusema kweli I will not sell it. Kama ingekuwa tu yani ninanunua ati shamba na tu shamba, there's no reason for selling this property because it's so close, it's so near. It's something that hata wewe mwenyewe in future utasema kusema tu kweli I was lucky to have this property. All right, so thank you so much na asante. Naona watu wengi bado wanazidi kuitisha map na videos ego mutumira ona toima haha, na of course wona dago tumira oshagure tondu mafu yo kire twikaga ni tumakaga o mundu agura, koguo ni uri muno umakirwo kana holderwo tha ici ucokere ingi ugabatara gukorwo kiigithia in the next 1 week ukore ona ni guthirire kana ni guthiririkira kurathiririkira ukore ndagutwara na kienda na wari udisavete ha rugongo tudwetetie mafu yo tene gozu unapata mtu amelalamika Faruthi mimi nilikuwa nimehold ile plot ya kwanza lakini amekonga 2 weeks bila kuongea. Kwa hivyo akapata ilienda roho ya pili imeenda, ya 3 imeenda, unamrusha roho ya 4. So turore hau muno makeria. So thank you so much. Kiria gitigarite riu ni okay inbox. Na title cie tayari turendia 950. That is a cash installment 1 million. That cost is inclusive of title deed. Tukimaliza ni transfer, title ziko tayari, ziko kwa meza na maundu mothe mesa wa Virginia cheke kuja inbox yangu hiyo ya wakulima wadogo nitakuambia ni gani. Uka inbox tuaranirie. Borehole inachimbwa hapa. By the time tunamaliza hii project nafikiri borehole itakuwa ina progress vizuri. And na nafikiri pia ikianza kuchimba tutaonyesha tu. Tutachimba tu kama wako hapa. Mtaona tu. So thank you so much. Mkuwe na wakati mwema. Endeleeni kuinvest na sisi. Kitu moja you be sure, ukiinvest na sisi hautawahi kosa title deed. Period. Na hiyo tulishaeka tick. Hautawahi kosa title deed because you've paid for it. Mbona usiipate?
kupata shamba ni kupata title. Yeah. Bila title usiisema uko na shamba. So thank you so much. God bless you na muendelee kuinvest na sisi. Asanteni sana.